Junior! Yes? Kuja hapa. Junior. Nataka ni kutume kwa duka. Nataka unete hizi vitu na kuambia. Unasikia? Na ukimbie sana. Unasikia? Nataka unete vibeliti mbili na sukari kuota. Unete nini? Vibeliti mbili na sukari kuota. Ati unete nini, Junior? Vibeliti mbili sukari kuota. Na uende ukisemaga vibeliti mbili na sukari kuota. Ndo usiniletee kitu yenye staki. Unasikia? Unasikia? Unakutuma nini? Vibeliti mbili sukari kuota. Ebu ena ukiimbaga, ndo usahau kitu yote. That's my boy. Kuna akili kama babake. Hazao kitu hiyo. Hey Junior, nilini unaenda ukiimba imba hapa hata. Kwani umekuwa msanii? Niambie YouTube channel yako ni subscribe. Brother ni gani umenitupa? Sasa utafanya nichanganyikiwe. Sasa mimi nikuchanganyaje? Kibeti kwacha, sukari ya chumvi. Kibeti kwacha, sukari ya chumvi. Utaona ni kumanga huyo. Kibeti kwacha, sukari ya chumvi. Mtu yuko ndani na cheese ama nini? Pesa custom. Poa. Nikuzie nini? Kiberiti kota na chumvi sukari. Nani alikutuma? Ndio hakuna hapa kiberiti kota na sukari ya chumvi. Ni baba. E, tunataka nini? Kiberiti kota na chumvi ya sukari. Hebu toka enda. Nenda, enda usikuje hapa tena. It's a good boy, yes. Genius kama babake. Sasa unataka niende nikachapu. Eh, toka hapa kama ujisi unataka kununua. Hebu enda. Basi nipe chumvi ya kiberiti mbili. Toka hapa ya tuzenge bwenda. Enda. Enda huko. Enda ucheze huko. Hey! Hey! Ndio tunana ni mtu. Kwa baka yako na akili kweli. Chatrasi. Subscribe, unagoja, subscribe, comment, like, and share.